You should know that ladies in the universities and colleges have different types of boyfriends. Like one academic boyfriend. Huu ni ule wa kumwelekeza tu kwa masomo na wakati wa mtihani peke yake. Another one is financial boyfriend. This guy is always in another county. Yeye ni kulipa rent na kujaza gas. Another one is assistant financial boyfriend. Yeye amesimamia kusuka nywele, manikiwa, pedikiwa na kununua yogurt wakitoka shuleni. Another one is nepa boyfriend. Huyo anadanganywa wangu na kahagika nusu after kufix bulb na socket. And you have another one called party boyfriend. Huyu ni wakupeleka tu ma night clubs na kulipa entry free. Another one is original boyfriend. Sasa huyu ndio mkuu, baba lao. Huyu anapewa kila kitu. Anafuliwa, anapikiwa, na hadi ikusa anapewa. Wale wengine wakinyimwa. On what day you should know which categories are you falling into?